Mara nyingi watu wengi wanajikuta katika hali tata zaidi pale wanapokuwa wanakosa furaha kwa wake ama waume zao. Sababu zinazochangia tatizo la nguvu za kiume. Ripoti ya mkemia mkuu wa serikali iliyotolewa miaka miwili iliyopita ilibainisha kuwa 49% kati ya 100 ya matokeo uchunguzi wa makosa ya vinasaba DNA yanawasilishwa katika ofisi ya wakala wake wa maabara kwa mwaka. Inaonekana kuwa baba si mzazi halali wa mtoto katika kesi hizo. Hata hivyo, mkemia mkuu Profesa Samuel Manyele alisema tatizo hilo linachangiwa na sababu mbalimbali. Matokeo hayo pamoja na mambo mengi yanatoa taswira kuwa katika jamii kuna ukubwa wa tatizo na upungufu wa nguvu za kiume na uaminifu hafifu miongoni mwa wanandoa ama wapenzi. Upungufu wa nguvu za kiume si ugonjwa, bali ni changamoto zinazowakumba wanaume wengi ambao nasibishwa na mambo ama sababu mbalimbali za matatizo. Miongoni mwao wanajikuta wakijihisi kuwa ni wagonjwa. Wanaume wengi wana matatizo ya akili kulinganishwa na wanawake. Ukubwa wa tatizo hilo unatokana na wengi wao kuwa na tabia ya kuhifadhi mambo mengi kichwani badala ya kuzungumza. Wanapokumbwa na changamoto katika jamii ama familia, wanashindwa kuzungumza tofauti na wanawake ambao ni wepesi wa kufanya hivyo wanapokumbwa na matatizo. Hii pia inasababisha kuzingirwa na mrundikano wa mambo kichwani, na hivyo tatizo la upungufu ama ukosefu nguvu za kiume hujitokeza. Mfano, mwanaume anapokuwa na mawazo kama ya ukosefu hivi, inaweza kumchangia akawa mambo mengi. Na ukosefu unaweza kuwa hivi: fedha, madeni, ada za shule, chakula, watoto kuumwa, ugonjwa ndani ya mahusiano. Hayo yote yanaweza kusababisha ukosefu wa nguvu za kiume. Hivyo si ugonjwa, bali ni matatizo yanayotokana na afya ya akili. Tatizo la afya ya mwili. Ili mtu ashiriki vyema tendo la ndoa, ni vyema awe na afya njema bila kuwa na vikwazo katika matatizo aidha shinikizo la damu, kisukari, maambukizi ya magonjwa ya zinaa, UTI ama kutopata choo vizuri. Kuwa na magonjwa ya namna hiyo kwa asilimia kubwa kunasababisha kushindwa kushiriki kwa ufanisi tendo la ndoa, hivyo kujikuta kama ni mtu mwenye tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume. Uraji wa vyakula. Inatakiwa mwanaume kula vyakula sahihi ili kuupa mwili virutubisho thabiti, na si kula aina moja ya chakula. Anatakiwa kula vyakula mchanganyiko. Tena afuate taratibu za kiafya ili nguvu za kiume zimpite mbali kabisa. Uraji usiozingatia kanuni za afya mara nyingi unachangia mwanaume kupata tatizo la nguvu za kiume. Pia uhusiano ni kitu kibaya na mwizi unaosababisha msongo wa mawazo ambao unachangia ukosefu wa furaha na amani katika ndoa, mwishowe kuwa na tatizo hilo. Kuishi kwa mawazo, ambayo ni asilimia kubwa ya wanandoa wanaishi kwa mawazo, na kuacha taratibu za zamani kama kukumbatiana, kugusiana na kutaniana, ambazo zinachangia kuamsha hisia katika ndoa. Najua pia utakuwa umejifunza kwa makini na kujua ni kwa namna gani ambavyo tunaendelea kujifunza pamoja kupitia hapa Dr. Mandai TV. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, more info, more update, ambaye nakupa update mbalimbali ambazo mtaalamu Mandai anakuwa anaandaa. Lengo kubwa ni kujifunza pamoja na kujua vitu kwa kina zaidi.